But more than anything else, this has happened not because of the machines, but because of the people. It is people who make events happen. It is these young men and women who are in those labs. You walked in, you saw them. And when I looked at some of the younger people and their ages as they were doing what they were doing, I was so happy because I knew we have a future. You know, if you went to the lab, if I went to those labs and I saw my age mates all over the place, I would realize we have a problem. Hapo mbeleni kutakuwa na shida kidogo. Lakini vile mimi nimeona na vile tu mimi nyinyi wenyewe umejionea ni kwamba wataalamu wengi wa wataalamu wale wako hapa katika hizi laboratories, wengi wao sana ni vijana na wasichana. Unamwangalia unaona just brains. Ukimwangalia ukiona vile anafanya, hata hana maneno na wewe, taki kusikia sana, umtishi. Yeye ni kazi tu yake anafanya. Na utaalamu unamwangalia unaona utaalamu. Kwa hivyo tukiona hivyo tunajivunia sana kuwa wa Kenya. Mimi kama mzazi najivunia sana kama mzazi kwa sababu naona watoto wetu wamechukua usukani wa kuongoza nchi yetu. Msije mkafikiria kuongoza ni kuwa tu waziri. Mwaziri anaweza ingia hiyo lab ajue ni nani ana COVID. Mimi hata mkinipeleka huko mimi nitakibia tu kwa sababu naogopa virusi. Lakini hao ni watu ambao ni wamesoma. You know, is a part of our investment in education, part of our investment in our children. This is what has resulted to the capability and capacity that Kenya has in terms of these lab capabilities. So